Skambaba. Yaani shikamoo, wewe ndio kitu ulichokiona cha maana sana na umeona mali sana eh? Hizo shikamoo kama ingekuwa shikamoo mali, babu yako toka ulianza kumwamkia ana kimo kiasi gani? Na ameshauta kitambi sana kabisa kwa shikamoo zako wewe. Eh? Ana ukiachilia mbali wewe babako, babu yako ambaye umeanza toka miaka hiyo kumwamkia. Mimi nilichofuata pesa zangu, michakato, hiyo michakato yako sijui misakato mimi sijui. Okay. Mimi ninachotaka ni taslimu zangu. Kwa sababu huwezi kunifanya mke wangu ashindwe kula kitoga kwa ajili ya hiyo michakato yako pesa zangu alafu niadhibike, ninyanyasike, niteseke kisa nini hasa? Mimi naondoka. Sawa. Huo umeshalielewa. Sawa. Yali yako. Tafute balaa. Ah brother. Vipi brother? Mbona vibe shati hivyo? Vipi brother? Bana kwa mdogo wangu da asante sana mdogo wangu asante da maisha rafiki yangu wewe da ah brother unaacha zingine hujafike ngoja mimi nisepe bwana unakwenda wapi ah mimi naelekea nyumbani bwana sasa nimekuja kutafuta watu wa kazi kuna mtu tukankabe kazi? Ana milioni 50 eh. Watu uweze kukaba ah kazi mimi si stani brother ah hebu toa toka toka unaona jioni wewe tulia toka unaona jioni mimi kazi brother zoka kazi naziweza uone toka wapi kwa ukisikia ile mbagala kwa mzee Pampala ukija na nywele ondoka na kipala mimi ndo ile ma na umezelewa bwana sasa ndo chukwambia mimi mwenyewe naweza kapiga mtu biso kolomelo hadi nipate hiyo hela mimi mwenyewe katili mimi mwenyewe mafia unaweza kazi naweza hiyo shughuli mimi sasa nasemaje umekuwa tajiri mendo shughuli zangu natomesha watu sasa milioni 50 ya kwangu bei gani hiyo uona kula tano yeye nakwambia kabla tulishambulia watu wanaua ile fresh mimi ndo kiongozi wao unaweza kazi mimi kiongozi mpo mwitu sasa nasema hivi kiongozi kweli mimi kiongozi wao yani ile fresh sasa nakwambia hivi naitwa inspector Aidab nimetoka Mtwara kwa kazi kama hizi umeingia kwenye mtego mwenyewe nasema hivi twende mahakamani sasa fande mimi bwana unataka kusema mimi sio muuni kombe na mambo siyawezi njaa tu mimi nadaiwa kwa ile kodi nilivyosikia hivyo nikajua dila hela mimi siwezi ningekwambia twende ningeenda mimi nakutania tu mimi nakutania unanitania meme unanitania fande mimi nakutania tu basi twende ukatania na serikali huko twende ukatania na serikali bwana njaa ndio usikie ile mpagale ile eh kwa mzee Pampala ukijana. For more updates subscribe our YouTube channel Hashams TV.